kuat bung dewe jambo la pili nichukue nafasi kumkaribisha Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya nchi yetu ya Tanzania. Sisi tunakujivunia, nirudii, tunakujivunia. Wangapi walitaka nafasi ya uspika miongoni mwa wabunge wote, lakini Mungu akasema tulini. Tukikutana kwenye ibada namna hii, tunajua ni Mkristo mwenzetu, lakini lazima tuheshimu nafasi yake. Na kwa sababu hiyo, ninaamini umekuja mara nyingi hapa, lakini kabla hujawa spika, leo umekuwa spika. Tunamshukuru Mungu kwamba wakati huu wa ufufuko wa Yesu Kristo tunaposhangilia kufufuka kwake, lakini pia tunashangilia hata wewe na wewe kama spika wa Jamhuri ya Muungano. Sisi tazama furaha ya watu hao, na ugeuke sasa ungane pamoja na furaha yao wasaidie. Kumshukuru sana Mungu kunipa fursa ya kushiriki ibada hii pamoja nanyi, na kwa kweli nikiziona nyuso zinafurahi na mimi nafurahi. Asante sana sana kwa ujenzi, mmepiga hatua kubwa sana sana sana. Na mimi ninamshukuru Mungu, nilishapata kusema hapa, na mimi ninamshukuru Mungu nikienda kusali sehemu ambayo kwanza ujenzi unaendelea, lakini hata kama uendelee na mimi niwe nishiriki kidogo. Asante sana kwa mchango ambao unaendelea kutoa kwa ajili ya Bwana, maana tunaishi kwa ajili ya Kristo. Wale ambao michango yao ilishapita tulishawazika. Maadamu tunaishi basi iko kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ni pamoja na sadaka yako ndani ya kanisa la Kristo. Mungu awabariki sana kwa ujenzi wa kanisa zuri, limeshaanza kupendeza, na naamini waumini tutaongezeka sana itakapokamilika, maana tutajua wengine pamoja na kwamba wanaona kwa mbali, lakini wanaona pale lazima mchango inaendelea. Ngoja iishe kwanza, lakini kama tulivyosema tunaishi kwa ajili ya Kristo na lazima tuwe ni watu wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na nichukue fursa hii pia kumshukuru mchungaji pamoja na viongozi wote wa kanisa hili na waumini wenzangu kwa maombi mnayotuombea sisi kama viongozi wa taifa hili. Mungu awabariki sana. Lakini waombe msichoke kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mnapotuombea sisi, basi sisi mara nyingi pengine watu wanasikia tunamtaja rais tu kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu namba moja. Ukimtaja yeye basi na sisi wengine wote tunaingia humo. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Na kwa nini maombi yenu watu wa Mungu ni ya muhimu sana? Leo sio siku ya kuhubiri, nimeambiwa hapa nilisalimu kanisa. Lakini maombi yenu ni ya muhimu sana kwa sababu Biblia imetuagiza Wakristo kuheshimu mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya ngazi zote, na sisi kama watu tumchao Kristo lazima tufuate neno lake linachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukimwombea kiongozi utapata amani naye. Ukimwombea viongozi utampenda. Sio kazi rahisi sana kumwombea adui yako, lakini Biblia zimetuagiza jamani, tuwapende maadui zetu. Si kazi rahisi, si kazi rahisi, lakini naomba muendelee kutuombea viongozi wetu, tukiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa nini? Ili tufanye maamuzi yale ambayo yanaleta maendeleo, yasiyo na maumivu kwenye wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu, na niwaombe muendelee kutuombea. Sasa kwa sababu hapa nimesikia kwamba kulikuwa na harambee ambayo mimi sikuwepo, na kwa sababu ujenzi unaendelea, basi na mimi nitaendelea kuchanga pale nilipochanga huko nyuma. Leo nitachangia la kitana. Asante. Tunawapenda, tunawaombea. Utakapokutana na rais, waziri mkuu, waziri, tunawapenda, tunawaombea. Mungu amewaweka mbele ili sisi tupone kupitia maamuzi na mipango.